Sasa tuelekee kwingineko ambapo kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika sehemu mbalimbali nchini, sekta ya umeme katika kaunti ya Bomet imeathirika kutokana na mafuriko yaliyosomba milingoti ya umeme. Kampuni ya Kinyapawa inatoa tahadhari kwa wakazi wasiguse nyaya zinazoning'inia. Martin Kusgei anazungumza nao. Naam, shukran sana. Tunakujia kutoka kaunti ya Bomet ambapo tuko katika kituo cha stima hapa mjini Bomet ambapo kutokana na mvua kubwa ambayo imekuwa ikiendelea kunyesha katika sehemu tofauti tofauti humu nchini, Bomet ikiwa mojawapo ya zile kaunti ambazo zinapokea mvua kubwa, na pale ambapo inaathirika zaidi ni sekta ya stima. Unapata wakazi wengi hasa wanalalamika wakisema kwamba stima mara kwa mara inakuja ikipotea, lakini hayo yote ni kutokana na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha. Labda tuungane naye mkubwa kutoka hapa Bomet atueleze ni mikakati gani tayari wameweka kuhakikisha kwamba wenyeji wa Bomet wanapokea stima hasa msimu huu wa mvua. Asante sana kwa kuungana nasi. Kwa majina unaitwa nani alafu tueleze? Kwa majina naitwa Bwana Kriso Mwenga. Mimi ndio manager ambaye nasimamia biashara ya stima sehemu ya Bomet. Na sasa wakati huu wa mvua tumekuwa na shida sana kwa sababu mvua ikinyesha mingi, nguzo zile zetu ambazo zinabeba waya za stima huwa zinakuwa na tatizo kubwa kwa sababu maji yamejaa, na hizo nguzo wakati mwingine huwa zinaanguka kwa sababu ya ile upepo inakuja kwa ukali, na hiyo upepo huwa inaangusha nguzo jini, na sikishaanguka hizo nguzo unakuta kwamba stima itapotea. Na stima ikipotea, sisi tuko macho ile tunasemanga 24/7. Na hiyo 24/7 ni kwamba wale wafanyikazi wetu wako chonjo ku make sure kwamba stima imerudishwa kulingana na utaratibu ambao umewekwa. Swali moja tu tukimalizia, tunajua kwamba pale maeneo ya mashinani unaweza pata miti ya stima imeanguka, na hapo basi tumeona pia ng'ombe kadhaa zikiweza kufa kutokana na kukaribia stima hizo, na labda zikiweza kuguzwa na hivyo basi bado ziko na nguvu. Ni hatua gani ambao wakazi wanafaa kufanya? Na kwanza kabisa ni kwamba wewe kama mkaaji wa Bomet, ukipata nguzo ya stima imeanguka chini, tafadhali usikaribie mahali hapo. Ukipata waya zimeanguka chini, usikaribie mahali hapo. Kitu ambao unatakiwa kufanya ni kuripot kwa ofisi yetu ya Kenya Power na kutumia zile namba ambazo usimepewa kwa mitandao, ili tuweze kujua kwamba kuna nguzo imeanguka mahali fulani, na watu wetu wako tayari. Engineers wetu, mmoja wao akiwa hapa ambaye anasimamia eneo hii, ako tayari na tunaweza kukuja hapo kwa masaa madogo sana tuweze kurekebisha hiyo jambo, ama kwanza tuweze make it safe for the residents, alafu tufanye mikakati ya kuja kutayarisha na kutengeneza ili watu waweze kuendelea na stima. Naam, shukran sana. Anafahamika kama Christopher Mwenga hapa katika kaunti ya Bomet akitueleza mikakati gani ya tayari wameweka wakati wa huu wa mvua ikiendelea kunyesha katika sehemu tofauti tofauti. Tayari ametuonyesha hii ndio kile kinachofahamika kama transformer. Hii ndio imeshikilia kaunti yote ya Bomet kuhakikisha kwamba stima bado imesalia kwa kila mkazi, pamoja ni juhudi zake pamoja na wale maafisa ambao wanahudumu wote hapa mjini Bomet kuhakikisha kwamba wakazi wanapata stima. Bado tutakuja kwako ili uweze kutueleza zaidi, ili wakazi pia waweze kufahamu jinsi stima inavyofanya kazi hapa katika maeneo ya Bomet. Fika hapo, sina la ziada ila kurejesha kwako studio. Mimi nafahamika kama Martin Kosgey kutoka kaunti ya Bomet.